kwa familia zetu, kama kuna marubano, ni vizuri wakati mwingine kupeana hiyo nafasi. Uondoke kidogo, mwenzako aondoke kidogo, baadaye kichwa ikishatulia, mrejee pamoja. Kwa maana Mungu hapendi yeyote afe katika dhambi zake. That within the society. Na nijue tola afatara kuga, maria tofatie kuga. Nigeda, onashio todo, remember our politicians. Ona magiukaga na maudu maria mo, the policy idia siyo maro kanashio. Maroima ko, maroima nyoba ina isisito sigwe toma kanida. Kogwa ni marina, they are spiritual leaders. Ogikinya deko iguwa bishofu wake. Deko iguwa mutugatiri wake, deko iguwa modarita wake, deko iguwa akidikonu wake. Nitura afatara denta kanidago kiuga aterere. Adua ya matira ato iguwa, kogwa moi gere, mere moi magare, meri koroi, nige katugea na ageme koigua. Because for a church, we are not advocating our things. Tura advocate furudhiwe ikarewega na kugashire. Piano. Magadi maka melioneze, niodua ukoroka. Mako ya magieda abia. Todo hatire fata. Adheni ya mevuru liyoyo. Na wene turago dhulire. Na mirio nire ire goko. Itare na kwa goko mana itare na ilio. Kirie na kuhu. Netoko hata kuhoda ili atuwe na chio. Ilu teweira. Todo gede here giri iganare mu atene gada gwede. Atene gada gwe kire kampeini. Eo eta guo hadhara. Ya muturire. Majina ya nani? Naito Robert Gaps. The recall cross. Who that you have to put the laws that were, they have to put the laws. We have the light as the Wajiko. And we have the light as the church to advise our Wajikos that we can recall our members of national government. We can recall them, the members of the Senate. We can recall them. We saw recently the impeachment, how it went. And in a very short time, kwa muda mchache sana, tukapitisha na aliyekuwa naibu wa rais akaondolewa kwa sababu zinazojulikana. Sasa tuna naibu mwingine. Kwa hivyo, kama ukweli waliweza kufanya hilo, hata haya mengine wanaweza kufanya. Na ni sisi kama wananchi, ni sisi kama kanisa, kuwashurutisha wafanye yale ambayo inastahili kufanywa. Thank you. George Jogu Mwaura. Nampenda Kristo.